Tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye tunapatanisha ni bwana coach kutoka maeneo ya Nakuru. Tayari amejieleza kwamba alikosana na mama mdogo. Kwa hivyo coach, tunakupigia simu uweze kutueleza. Uweze kutueleza mambo yako. Thank you. Na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba uweze kushika simu yetu ili tuzungumze. Yes, kidi. Eh, coach, habari gani? Eh? Habari ya leo. Habari gani? Salama sana. Naomba uzime radio hapo nyuma. Sawa, nimesima. Zima completely kwa sababu nasikia echo. Okay, pole, nimesima. Umezima eh? Haya, hebu tuambie nini ilitokea? Huyu mama yangu. Auntie yani. Ni auntie. Ni dada ya mama yako. Dada ya mama yangu. Lakini nyanya ni tofauti. Sasa yeye nilikaa kwake kutoka class 6. Baka class 8, wakati nilimaliza class 8. Sasa nikatoka tena huko. Nikakuja nyumbani. Sasa kwa hiyo harakati si kuenda secondary. Sasa nikaanza hii maneno ya kulewa namna hii namna hii. Ukaanza hii mambo ya kulewalewa. Sasa baada ya kulewalewa tena akaniita huko kwake, kaniambia wewe ulikuwa kijana mzuri. Kucha nisaidie. Akakuita tena urudi kwake. Akaniita tena kurudi kwake. Tena nikafika huko nikaanza tena. Ukaingia pombe tena. Na yeye alikuwa ananipeaka pesa. Na tena nikaingia, alafu kitu ingine nikapeleka kijana yake ya form 3. Kwenda tukakunywa naye hapo, sasa ndio alikasirika sana. Yaani kijana yake pia umeingiza kwa pombe. Kijana anti yako. Nile kitu anasema. Anasema tu yani ile tulikuwa tunazurura tena, sasa tena tukaenda sasa tukakunywa kidogo. Alafu bwana coach, unapotea. Sijui network ninakusikia. Usitembee, simama mahali huko. Alafu kakuaje? Hebu malizia ndio tuone vile tunakusaidia. Alafu wakati sasa huyo kijana wakati alianza kukunywa hata yeye. Sasa mimi nikatoka huko, lakini nilitoka sikumwambia. Wakati nilingojea tu wakiwa kwa shamba nikatoka nikakuja. Sasa nahisi ya kwamba sasa nilikosea sana juu alinilea sana. Yeye alikuwa ananipenda sana. Sasa alikuwa anataka niombe msamaha. Nione kama atanisamehe. Na hii mambo ya pombe bado unaendelea kunywa? Mimi niliacha kitu. Usinidanganye, uliacha ndugu yangu bana. Uliacha lini? Niliacha Dizia mwezi gani? Mwezi wa 3. Hii March hapa, tuko March, April, May, June, July, August, September. Tuko September. 6 months. Ujaonja tena? Sijaonja. Na ulikuwa unakunywa hii pombe aina gani? Hii mapombe, hii pombe kalikali tu. Hii ya plastic na hii ndo kwa chupa. Hata changa. Hata changa ulikuwa unakunywa. Lakini unasema uliacha. Niliacha. Uende ikawa unataka kuomba huyu mama mdogo msamaha kwa sababu umeishiwa, unataka kurudi tena huko. Mimi sitaki kurudi. Mimi hata niko na kazi yangu. Uko na kazi yako mali huko? Na unaendelea na maisha? Umeoa? Bado hujaoa? Bado. Naona unachelewa. Kuna miaka 28? Simu chelewa. Ama kuna haraka?
hakuna haraka. Mm. Unaona maisha vile iko. Maisha ngumu eh? Mm. Ya usijali. Hata kuna jamaa hapa Kenya alioa at 50. Anaitwaje? Ule Maremu. Mm. Maremu nani yule? Njonjo. Njonjo. Yes. Kwa hivyo you still have 30 more years. Aya, kwa hivyo nataka tupigie mama mdogo ili umuombe msamaha eh? Eh, alafu akishika. Mm. Umueleze kwanza waambie hapo hapo ni redio jambo. Mm. Uzinipie kwanza, uzinipie kwanza. Mm. Nimwambie kwanza ni redio jambo. Utendeleze kwanza, tunaongeza mambo nimeweka kwa redio. Ah, kwa hiyo chusio na wasiwasi, tunajua hii kazi, eh? Hii ndio kazi yetu eh. Tunajua vile tutamueleza, sawa? Okay. Haya, na kijana wake na anaendelea vipi ama ujui vile anaendelea? Huyu anaendelea vizuri. Huyu huyu anasoma, anaendelea vizuri. Huyu ambaye uliingiza kwa pombe. Anaendelea. Anaendelea na masomo. Anamaliza mwaka huu. Mm. Haya, shikilia hapo kidogo. Coach amesaidiwa sana na mama mdogo, amemlea kutoka akiwa class 6 hadi amalize 8. Na inaonekana huyu mama mdogo alikuwa anampenda sana. Kweli? Hata kamuita aje wafanye kazi wakati alikuwa ameingia mambo ya pombe. Jamani, pombe tu. Ameingiza kijana wa anti. Ameingiza paka kijana kazi kwa pombe pia. Imagine bana. Anyway, wacha tupigie mama mdogo ili aombe msamaha. Bwana Coach na mama mdogo, mama ambaye amemlea hadi akamaliza class 8, lakini shida ni kwamba aliingilia mambo ya pombe na hata kaingiza kijana wake kwa pombe na baadaye akatoroka. Sasa hivi anahisi kwamba alifanya vibaya na angependa kumuomba mama msamaha. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mama ambaye anasema ni nani yule? Mama Joyce. Joyce. Mm. Mama Joyce ngeno. Kwa hivyo acha tumpigie mama Joyce. Please enter your password. Ili aweze kuomba msamaha. Hilo ndo lengo la patanisho. Thank you. Waliokosana waweze kupatana. Kwa hivyo tunamtafuta mama Joyce ili wapatane. Hello. Mm-hmm. Naongea na mama Joyce. Yeah. Huh? Mama Joyce. Huh? Naongea na Joyce. Eh. Habari gani mami? Nzuri. Najua unashangaa nani anakupigia simu. Mimi naitwa Gidi. Mhm. Na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Yes. Na ni kwa sababu kuna kijana ametutumia SMS hapa. Anasema ulimlea hadi akamaliza class 8. Uh-huh. Lakini shida ni kwamba alianza kuingia kwa hii mambo ya pombe. Na sina mtoto kama huyo. Ni anaitwa anaitwa Hilary Koech. Ni mtoto wa dadako, si ati mtoto wako. Uh-huh. Sasa ametuambia angependa akukuomba msamaha. Uh-huh. Kwa makosa yote ambayo alifanya, kwa sababu anasema wewe ulimlea vizuri na ukaishi naye vizuri, lakini yeye aliingia mambo ya pombe. Uh-huh. Kwa hivyo anasema amejifikiria na ametuma SMS hapa Radio Jambo akitaka akuombe msamaha. Uh-huh. Yuko hapa kwa line. Coach. Yes, Kitty. Omba mama msamaha. Hi, hello, Jay. Hello. Mimi ni Hilary. Niko nataka nikuombe msamaha kwa yale nilikufanyia. Ehe. Niko sababu nimejaribu sasa hata nakopa kukupigia simu. Ehe. Na ulinilia kutoka classic mpaka classic, sasa niko nataka nikuombe msamaha ndio nisamee. Ehe, umejua makosa yako? Najua. Ehe. Sasa nimepeleka hili jambo au wanapatanisha. Ehe. Umeamua kurekebisha ama? Nimeamua kurekebisha. Sasa umeacha pombe ama bado unaendelea? Niliacha. Na ukoaje kwa maisha? Umeanza maisha mazuri ama bado una? Sasa hii niko sawa na maisha yako.
Uko wapi siku hizi? Niko Nakuru. Unafanya kazi gani? Hii tu kazi yangu, ile kazi yangu tu ya nini ya ngombe. Na umeenda kanisa? Bado sijaenda lakini nataka sasa niende. Ubadilishe kabisa. Ufanye kazi yako, usaidie familia yako. Hello? Nakusikia. Ndiyo, nakwambia. Ubadilike kabisa. Ufanye kazi yako, usaidie familia yako. Sasa mimi sina nini shida na wewe, nimekusamea. Wow. Sasa sikuwa nimenini. Ni wewe tu ulienda ukanyamaza sababu ulijua makosa yako. Mimi nilikuwa na makosa yenyewe. Ha? Okay, mama Joyce. Yes. Kwa hivyo unasema umemsamehe huyu kijana, eh? Hello? Hello? Unasema umemsamehe huyu kijana, eh? Kabisa. Wow, pongezi sana. Tungependa kukupongeza kutoka Radio Jambo. Kwa sababu huwa tunaleta watu ambao wamekosana waweze kusikizana na kuelewana. Lakini unatuambia huku umekosana na yeye, ni yeye alitoroka kwa sababu ya makosa yake. Yeye ndio hata alitoroka, si kwa hata na shida na yeye. Tu ni mdogo. Na pia ametuambia hata kijana wako pia alimuingiza kwa pombe, sijui kama anaendelea vizuri, aliachana na pombe ama mambo iko vipi? Aliacha tu siku hiyo nilimwongelesha kijana wangu tu wako shule. Akaacha tu siku hiyo. Hiyo siku ya kwanza, eh? Sasa anaendelea vizuri. Wow, pongezi sana. Kwa pongezi sana. Tunashukuru sana, wewe ni mama mkarimu na vile umesaidia huyu kijana. Na unaona mambo ya dunia huwa inafundisha vijana. Alienda amekaa peke yake. Naonekana kama ame. Ameona dunia imempiga, lakini uzuri anasema kwamba ako vizuri, anaendelea na kazi na pia anatuambia ameacha pombe. Kwa hivyo tunaamini kwamba ameacha pombe. Na nimefurahi ushauri ambao umempatia, ashughulike, aangalie familia yake pia. Kwa hiyo umesikia? Nimesikia. Na kama inawezekana, tafadhali tumia mamika kitu M-Pesa hivi. Tingisha M-Pesa yake tafadhali. Ile ya shukrani tu. Hii mwezi nitatumia. Unangoja mpaka end month. Leo hujapata ka kitu ndugu yangu tume. Nikipata leo lakini hii end month niko karibu. Nitamtumia bwana kitu. Mtumia mami kitu, mshukuru sana kwa vile amekulea na ni mama mungwana na amekupatia ushauri, na natume kwamba ushauri ambao umepewa uitilie manani ndugu yangu kuecha. Asante sana. Kwa hivyo mama Joyce, tunakushukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo, Asante. Na tunakutakia kila laheri na endelea kuongoza vijana, Asante, mbarikiwe bia. Asante sana. Coach, umeridhika? Nimeridhika, nimeshukuru bwana kiti. Nilikuwa naogopa kumpigia simu. Sasa nilikuwa nasema sasa nitapigia aje tu. Ulikuwa naogopa, lakini sasa hivi umeongea na yeye. Kupitia patanisho, Asante sana. Baada hapo unaweza mpigia simu wakati wote, na tafadhali badilika Coach, Nimebadilika. Amen. Asanteni sana na Mungu wabariki. Asante. Asante sana. Sio imeenda vizuri? Hiyo imeenda proper kabisa. Kwecha ameweza kujiangazia na amekubali kuomba msamaha, amekubali kubadilika. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri, na najua wengi wamepitia mambo kama haya. Unajaribu kunyorosha kijana. Yeye wakati unajua ni mdogo, anafikiria mambo ya kidunia dunia, baadaye ndiye ana regret kisha kurudi kuomba msamaha.